Assalamu alaikum. Hi everyone. Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuna video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea upishi wa kashata za maziwa ama kashata za unga maziwa ama barfi kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na pia msijali sana kuhusu shapes. Hapo kwa shapes ndo kwenye kizaza, lakini polepole utaweza. Tuende kwa mahitaji yetu, chukua sufuria yako, weka sukari kikombe kimoja, na utaweka maji pia kikombe kimoja. Hakikisha kama sukari ni kikombe kimoja, maji kikombe kimoja. Kama ni viwili sukari, maji pia nafaa vikombe viwili. Kwa hivyo kwa mimi hapa, nimetumia kikombe kimoja, sukari na kikombe kimoja, maji. Na maziwa nikaweka vikombe viwili. Natumai hapo mtakuwa mmeelewa. Kwa hivyo kama ni vikombe viwili, sukari, vikombe viwili, maji, maziwa vikombe vinne kama hivyo. Na utahitaji rangi ile ambayo we mwenyewe utatumia. Na kama wajisikia tu kufanya hivyo hivyo, haina shida. Yaani inamaanisha bila kuweka rangi yoyote. Unaweza pia kuzifanya huwa zinapendeza. Lakini mimi naona ukiweka rangi zinapendeza zaidi. Koroga koroga hapo ili sukari yako isishike na weke unga wako wa maziwa hadi uone imeanza kunatanata, yani kuvutika vutika vile. Yani utajua sukari yako iko tayari. Kwa hivyo endelea kukoroga na kuwa makini sana. Na hapo kando uwe umeshatayarisha kijiko cha chai cha mafuta ama cha ghee, chochote kile ambacho unacho unaweza kutumia, kimaanisha kwa upande wa mafuta. Hiyo ni chumvi, nimeweka kiasi tu kwa sababu ya ladha. Na pia kitu chochote changu cha sukari, mimi huwa naweka chumvi kwa sababu ya kukatakata. Yani ladha zinachanganyikana. Sukari yetu imenata, sasa tunaweka ule unga wetu. Na hapo kwa unga, yani ukiweka, hakikisha mkono wako usiwe mzito, yani namaanisha uwe haraka haraka ndio uweze kuchanganya. Na pia wakati unachanganya, ikisha changanyikana, weka mafuta kijiko kimoja cha chai na uendelee kuchanganya. Hapo mimi ilibidi niondoe, maana simu yangu ilikuwa inatetemeka mpaka ikaanguka. Kwa hivyo mtaniwia radhi, vile hiyo pata hamkuiona mpaka mwisho. Na pia hii ni mara yangu ya kwanza mimi kufanya hizi. Alafu naona yani sana, at least ningefanya na non-stick pan ingekuwa vizuri kuliko sufuria. Naona sufuria ni kama imeshika sana, lakini haidhuru. Haidhuru, muhimu tumepata kile tunachohitaji, basi. Na inshallah wakati mwingine nitajaribu za aina nyingine. Na pia nitawatengenezea video niwaeke kwa YouTube. Kama mnavyoona hapo iko tayari, hakikisha mikono yako mwanzo ina mafuta. Na ile sehemu utaikea pia iwe kuna mafuta. Na kwa upande wangu nitagawanya mara mbili kwa sababu moja nataka niweke rangi na ule upande mwingine utabaki hivyo hivyo ulivyo. Unagawanya tu kiasi na usichelewe sana, maana ukichelewa utaganda. Na pia kuwa makini wakati unachanganya changanya, maana ni moto. Mimi nilipaka mikono yangu mafuta. Nikaweka hiyo rangi yangu na nimetumia rangi ya maji. Unaweza kutumia hiyo ya unga, lakini bora zaidi ni ya maji. Nimechanganya na mkono nikaona nachomeka, ikabidi nianze na kijiko. Sio rahisi jamani. Utaendelea kufanya hivyo mpaka uone imechanganyikana vizuri. Na si kuongeza rangi, lakini ilikuwa nafaa niongeze rangi ili ndio rangi iweze kuwa na mvuto zaidi. Lakini kwa vile ni mara ya kwanza nimeona haidhuru. Na kule kando ni ule wetu ambao hatuweki chochote, ule mweupe tu uko hivyo. Kwa hivyo hapo utahitaji hicho kijidude hapo, kata yake. Yani hiyo ndo inasaidia kwa shapes. Na nimeinunua kwa baking stuffs, yuko Instagram. But nitaandikia hilo jina lake vizuri hapo kwa description box. Utafanya round round hivyo. Sio rahisi moto, alafu kwa mara ya kwanza nakwambia nilipata shida. Maana kila nikiweka naona cha toka na hicho kidude.
lakini kila kitu kina changamoto zake. Sikufa moyo, nikafanya hadi nikamaliza. Alafu hiyo sahani yako kabla ya chochote lazima uwe umeipaka mafuta ndio zisiweze kuganda kama ninavyofanya mimi hapo. Utafanya hivyo mpaka utakapozimaliza, lakini hapo kwa kutengeneza hizo shapes uwe haraka sana. Mimi naona nimekuwa slow paka nyingine za mwisho mwisho zikakuwa kama zimekauka. Unafaa kufanya hivyo iwe imetoka tayari, lakini mimi mwenyewe sikuziweka vizuri, yani sikukipanga vizuri hichi kidude. Ndio maana ilipotoka ile moja ikatoka na hicho kidude. Nilicheka sana hapa, lakini nilijipatia nguvu na moyo mpaka nikamaliza. Yani unafanya hivyo nilivyofanya mara ya kwanza mpaka mwisho. Inategemea vile unavyopenda. Unaweza weka nyeupe peke yake na unaweza weka hiyo rangi ya orange peke yake. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na ukishamaliza kuzifanya unafaa uziweke kando ziweze kupoa ndio shughuli nyingine iendelee.